Eu vou dizer aí, ó, bada, bada. Panga hiyo kitu vizuri. Ndiyo. Na hizi zinaenda juu wazo wa usitanishe. Haa, hii kitu nitakunyonoshea hata utashangaa. Ilikuwa na hizi bwana. Eh? Ilikuwa na hizi. Hii ndio job yangu bwana. Kustreamline vitu. Okay. Mm. Hiyo ndio ndio. Inza, nenda. Olha o dinheiro, velho. Olha o dinheiro.